first and foremost, kazi ya Laikipia is to sort out insecurity. Na mambo ya wildlife and human conflict. Mambo ya kutafuta segenge ya kuweka ya kuzuia wanyama. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tukisaidiana. Mimi nilikuja hapa Nyahururu na nikasema mkinichagua mimi na William Ruto, Laikipia tutatengeneza mambo ya usalama na hakuna watu watauawa. Tumejaribu, imepungua lakini bado. We cannot have a situation pahali watu wanauawa kama kuku. Alafu watu hawalali. Na nyinyi mko hapo, mko na mshahara, mmevaa uniform. You sit down. I'll call you specifically. I want to discuss Laikipia. Vile pia tumeambia ma OCS. Hakuna OCS tutapiga transfer. Hapana. Kwa sababu wewe OCS kama ni mtu ya kushikana na watu ya madawa na ya pombe na kuchukua hongo. Tukipiga wewe transfer, that is stupid. It's transferring a problem to another part of Kenya. Sindio? So wewe kama ni station commander, kama kwako iko pombe, iko madawa, pia uamue. Kiona umechoka na kazi, hakuna shida. Vijana ni wengi wanataka kazi ya kuwa OCS. Na hiyo tumesema. Na hakuna tafadhali. Hata kama naongea na upole, ni tu ni kwa sababu mimi ni mzee. Lakini iko namna hiyo. Hakuna upole, hakuna vita, lakini hakuna tafadhali.